Umewahi kulalamika hata mara moja kwamba kwa nini moyo wangu unafanya kazi sana? Au kwa nini figo langu linafanya kazi sana? Au kwa nini tumbo langu linafanya kazi sana? Mikono, miguu au macho? Umewahi kulalamika hata siku moja? Sasa kwa nini tunakionea sana kiungo kimoja cha mwili, ubongo au akili? Kwa nini akili yetu inapofikiria sana, inapokuwa na mawazo mengi, huwa tunaona kama ni tatizo? Kwani si kiungo kama viungo vingine vya mwili? Once utakapoelewa hili, itakutoa sana kwenye emotions ambazo zinasababishwa na mawazo. Mawazo ni kitu cha kawaida, ni process ya kiungo cha mwili kufanya kazi kama viungo vingine vya kawaida. Lakini problem kubwa inayokuja ni kwamba tumejiidentify sana sisi na mawazo yetu. Yaani tunasema au tunafikiri kwamba mawazo yetu ni sisi. Yaani kama nikiwa nawaza kitu na nimeshindwa, basi sijapata jibu, basi na mimi nimeshindwa. Tuna attach sana our thoughts, emotions zetu na personality yetu na thamani yetu, na hapa ndipo problem inapokuja. Lakini utakapochukulia process ya akili kufikiri kama viungo vingine tu vya mwili vinavyofanya kazi, utajitofautisha sana na yale yanayoendelea kwenye kichwa chako. Kwa hiyo utafikiri sana, utakosa majibu, lakini haitaathiri kabisa emotions zako, haitaathiri kabisa thamani zako. Kama hata concept, kanyaga tuende.